Mama, mama, shule zimefunguliwa. Utaniua pia. Utaniua mwanangu. Nende mama. Kaleta kwanza dai alile pale. Aya, nenda kakae huko kacheze huko. Mkuu wa shule alipokuwepo na sura yake ile atanielewa kweli. Mpendwa mkuu wa shule, hapana, yahusu ombi la kuchelewesha ada. Wapi bwana, wewe njoo toa vyakula ya uweka huko, ndakula kesho. Ndafanya bimia ada ya mtoto jamani, nilikula ya Mungu mimi mzee, mbona naweza kuchanganyikiwa penyao.